Waziri Jafo akizungumza na wakazi wa kijiji cha Ikungu Upina katika shule shikizi ya Kishelele wilaya ya Igunga mkoani Tabora, amekiri madarasa yapo katika kiwango kizuri na thamani ya fedha iliyotumika. Leo hii naona yametengenezwa madarasa mazuri sana ya kisasa. Pigeni makofi tafadhali. Kumbukeni kwamba Mheshimiwa Rais katika serikali ya awamu ya tano ameanzisha hii programu ya elimu bila malipo kwa lengo la kuwasaidia Watanzania. Pia Waziri Jafo akawapongeza wahisani wa mradi huu kutoka nchini Uingereza, huku akitoa wito kwa Watanzania kujiandaa na uchaguzi ujao wa serikali za mitaa. DFID mmefanya kazi kubwa sana. Naomba mpeleke salamu hizi kwa serikali ya Uingereza kwa jambo hili kubwa mlilofanya kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawashukuru sana. Niwasihi wananchi wote, zoezi la kujiandikisha katika uchaguzi wa serikali za mitaa litapofika, naomba mjitokeze, mwende mkajiandikishe kwa lengo kuwa na sifa ya kuweza kupiga kula, na hali kadhalika wale wenye sifa ya kuchaguliwa mjitokeze kuchukua fomu kwa ajili ya kwenda na ninyi mwe viongozi. Betty Ati ni mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Uingereza DFID, akipokea pongezi hizi akatoa neno, huku mkuu wa mkoa wa Tabora Agley Mwanri akiunga mkono jitihada za serikali, kwamba yeye anafarijika sana na amewaasa kwamba tuendelee na mshikamano huo huo pamoja na serikali yenu, lakini pamoja na serikali za vitongoji katika kuendeleza gurudumu la maendeleo ya elimu. Kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Tabora, kuungana na Mheshimiwa Rais, kuungana na Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri, kwa mpango na hii misaada ambayo imeletwa katika nchi yetu. Idi ni Dudu, Saro TV, Tabora.